bro. Silikuambia ukuje tupange kiki hapa Kenya. Jeshi. Nilikuambia hii lazima itrend. Ah mwanangu, mwanangu nakuamini sana mwanangu. Wewe unajua umeshika pale Tanzania wewe ni ndovu. Hapa Kenya mimi ni president. Tanzania mimi ndovu mwanangu. Tukipanga kitu lazima ifanye nini? Lazima ifanyike. Sawa. Sasa tupange kiki mwanangu. Sasa fanya hivi, fanya hivi. Unacheki ile club nilikuambia. Ile club nataka kuingia hapo na usiimbe, usipige show. Pika tu mstari mmoja. Iko ni club appearance. Eh. Usiimbe. Ni simbe. Simbe. Fika tu pige mstari moja. Muonekano tu. Muonekano tu. Jeshi. Alafu utoke kwa mlango, utoke pale kwa mlango. Jeshi. Ukifika kwa mlango, ulete uambie mabonza, wale mabonza wako, walete furugu. Walete vurugu. Najua watakurusha ndani, najua makarao wetu. Lazima kuingiza pale. Lakini fanya hivi mwanangu. Inafaa kwanza nikukate. Kate makonde kwanza nikukate. Sasa nikishapelekwa pale kesho, nitakuja ni kama nakuja kukuo. Ah mwanangu nakuaminia. Kuzungusha yani mwanangu nakuaminia sana. Sio kirusha ngumi, rusha na chini. Nisha na chini. Unausirusha na uzito jua mkono zako wewe mzee. Siku hizi tangu ingia gym. Kula gym mwanangu. Urushe tu kidogo alafu mimi nitapiga nduru. Wamenipiga mdomo. Mdomo ni kazi ni mdomo yangu ya kazi unajua mimi ni comedian. Naona nikuchukue sehemu ya chini. Nichukue sehemu ya chini. Upige tu hapa. Alafu utaipaka lipstick. Lipstick mwanangu. Hao watu nikilia mara moja. Ita trend bro. Watakusikiza mwanangu. Lazima tutengeneze do. Ah nakuaminia sana mwanangu. Jeshi. Ndovu. Jeshi. Ndovu president. Mimi ni president huko. Wewe president. Huko kana. Ami jeshi kule kwetu mimi jeshi mwanangu. Wewe ni jeshi. Mimi ni president. Mwanangu. Sasa mimi ndo commander in chief yani. Kumaanisha mimi bado ni wewe ndo commando. Niko juu yani. Wewe ndo commando. Unaelewa tu? Wacha mpige gwanda mwanangu. Wewe jeshi. Wacha mpige gwanda nije mwanangu. Mimi jeshi. Mimi ni president. Hii tiki lazima itrendi. Lazima tutengeneze dola. Safi sana mwanangu. No.